Vitu ambavyo vinasikitisha sana katika historia ya nchi yetu kuwa wasomi wetu wameogopa sana nafasi ya Uislamu katika historia ya tano na uhuru wa Tanganyika. Imechukua zaidi labda ya miaka 50 toka tumepata uhuru kwa historia hii, kwa sasa watu wanaweza wakaieleza bila kuwa na hofu. Historia ya tano huwezi kuipata bila kuenda historia ya African Association. Na mmeniuliza hapo mwanzo kwa nini hali imekuwa hivi ilivyo, wakati huko nyuma Waislamu walikuwa na nguvu sana kwenye chama. Nitakwambia ni kuwa waasisi takriban wote kuanzisha African Association mwaka 1929 walikuwa Waislamu, na nyaraka ambayo ipo hivi sasa ambayo imeweza kupatikana ikaeleza kwa nini historia ya African Association imekuwa vile ilivyo ni mswada ambao aliandika marehemu Lightside kabla hajafa mwaka 49, na mwaka 68 mjukuu wake Daisy Aisha yeye aliupeleka ule mswada akamwonyesha mwalimu wake wa historia Professor John Alif. John Alif ndio mtu ambaye unaweza kusema aliyeiokoa historia ya Tanganyika kuwa akaiandika na ikawa sasa ipo. Bila yeye nadhani mambo mengi yangepotea. John Alif ni mwanene alikuwa kutoka Cambridge. Yuhai. Ndezi kwa alikuwa mwanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam. Dar es Salaam. Na John Alif ndio alikuwa mwalimu wake historia. Ah, okay. Lakini Ndezi yote aliandika akisaidiwa na babake. Na ikatoka kitabu kinaitwa Modern Tanzanians. Kakihariri ya John Alif. Mle ndani kuna biografi mbili za siasa. Nyingine zote zilizobakia ni za mambo ya kawaida tu. Lakini katika kitabu biografi tatu muhimu ni hii ya Classic the Townsman, alafu ya Asa Suleman na Ali Juma Ponda, hizo zote siasa, na tatu ya Martin Kiamba siasa. Lakini Martin Kiamba yeye Martin Kiamba alikuwa ni director wa Radio Tanzania. Huyu ni subhanallah. Martin Kiamba. Tatu hizo ukisoma, ukisoma hizo tatu unapata picha kamili mambo yalikuwa. Sasa Clash anasema sisi Afrika tulikuwa na mwakilishi katika LEGICO. Lakini hakuwa Mwafrika, alikuwa mzungu tena kutoka kanisani, hana uhusiano wote na Afrika. Sasa mwaka 24 alikuja hapa huyu mgana mmoja. Hebu kata kidogo, simamisha.